tumeona wameshambulia kwa pamoja na kuweza kumshambulia adui. Kuruti wameshiriki pia katika kupiga silaha za msaada. Wapo kuruti ambao walikuwa wanapiga mabomu ya rocket launcher. Kutokana na uwezo wao wamefanya vizuri, wengi division 1. Kwa makao makuu ya jeshi imeweka kusudi la kuweza kuandikisha katika jeshi kupitia elimu yao waweze kulisaidia jeshi. Lakini sisi jukumu letu kama RTS Kihangaiko tumepewa jukumu la kuwafunza kwamba wawe askari wazuri ili waweze kuandikishwa jeshi, na baadaye makao makuu ya jeshi itafanya tu taratibu wake wa kuweza kuwatumia kulingana na malengo yao. Amkuona basi imetua nchi Boeing 787, watu zaidi ya 200 na kitu. Hizo zote ni juhudi za viongozi wetu. Nani atazilinda zile kama sio mimi na wewe? Timu ya squad.